We mtu wa tear gas. We polisi. Wacha kurusha tear gas kwa wananchi wewe. Wachana na tear gas wewe polisi. Wachana na tear gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali. Wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi.